Katika video hii tutakwenda kuangazia kuhusiana na top 10 ya mabilionea katika nchi yetu ya Tanzania. Tutaangazia kuhusu thamani ya utajiri wao kwa hivi sasa, vyanzo vya utajiri wao, lakini pia tutagusia kuhusu historia za maisha yao. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua mtiririko mzima wa listi hii. Namba 10, Nasib Abdul Juma Isaac, almaarufu kama Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii Afrika Mashariki wenye utajiri mkubwa zaidi. Kwa hapa Tanzania, Diamond Platnumz ndiye msanii tajiri zaidi na mwenye mafanikio makubwa katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Muziki ndio chanzo kikuu cha utajiri wake, kutokana na shows mbalimbali ambazo anazifanya ndani na nje ya Afrika, pia kutokana na mauzo ambayo anafanya kupitia platform mbalimbali ambazo anajishughulisha na masuala ya usambazaji na uuzaji wa muziki katika mitandao ya kijamii. Lakini pia Diamond Platnumz anamiliki kampuni mbalimbali kama vile kampuni ya WCB ambayo ni lebo inayojishughulisha na masuala ya usajili na usimamizi wa haki za wasanii mbalimbali. Mfano, katika lebo hiyo sasa hivi anawasimamia wasanii kama Lavalava, Mbosso, Zuchu, Wendalin. Katika sekta ya mawasiliano, Diamond Platnumz anamiliki kituo cha TV pamoja na kituo cha television ama runinga ambavyo vinajulikana kwa jina la Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Vyanzo vingine vya utajiri wake ni pamoja na endorsement ama ubalozi. Diamond Platnumz ni msanii mwenye ushawishi mkubwa kwa hapa Tanzania, na hivyo imepelekea kupata deals mbalimbali za ubalozi wa kutangaza bidhaa mbalimbali. Kwa hivi sasa Diamond Platnumz ni balozi wa kampuni ya Pepsi, pia ni balozi wa moja ya kampuni kubwa ya mawasiliano ambayo ni Airtel. Kwa hivi sasa Diamond Platnumz anatajwa kuwa na utajiri wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 7.3. Namba 9 ni Abdulaziz ABOOD, ambaye amezaliwa mnamo mwaka 1959 na kwa sasa ana umri wa miaka 64. Pia ni mbunge wa Morogoro mjini, lakini Abdulaziz ABOOD ni mwanzilishi wa kampuni ABOOD Group ambayo imejikita zaidi katika uwekezaji katika sekta mbalimbali. Mfano, katika sekta ya usafirishaji, ambapo hapo utamkuta katika magari yake yale ya ABOOD ambayo anafanya usafirishaji wa abiria kutoka mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania, hususan katika nyanda za kati. Lakini pia kupitia kampuni yake ya ABOOD Group wamewekeza katika sekta ya viwanda, sekta ya mawasiliano, ambapo hapo utamkuta na ABOOD Media. Kupitia uwekezaji mkubwa aliofanya katika sekta hizo, umemfanya kwa hivi sasa kuwa na utajiri wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 8.5. Namba 8 inakwenda kwa Yogesh Maneke. Yogesh ni mwanzilishi wa kampuni ya Maki Group. Kupitia uwekezaji mkubwa aliofanya katika sekta mbalimbali, umemfanya kuwa moja kati ya matajiri kwa hapa Tanzania. Yogesh pia amewekeza katika kampuni ya Exim Bank, moja kati ya benki kubwa kwa hivi sasa katika nchi yetu ya Tanzania. Yogesh pia ni mwenyekiti wa kampuni ya Heritage Ali Insurance Limited, kampuni ambayo inajishughulisha zaidi katika masuala ya afya. Na kwa hivi sasa Mr. Yogesh Maneke anatajwa kuwa na utajiri wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 9. Namba 7 ni Galib Said Muhammad, ni moja kati ya matajiri wakubwa kwa hivi sasa katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kutumia miaka kadhaa katika biashara ya pamoja na baba yake, Galib hatimaye aliamua kujitenga mwenyewe na kuanzisha kampuni yake ambayo inajulikana kwa jina la GSM Group. Kupitia kampuni yake ya GSM Group, Galib amewekeza katika sekta mbalimbali, mfano katika sekta ya chakula, sekta ya usafirishaji, uuzaji wa vifaa vya rejareja, lakini pia katika sekta ya michezo, ambapo hapo utamkuta katika klabu ya Dar es Salaam Africans. Kupitia uwekezaji katika klabu hiyo aliyofanya, Galib amefanya klabu hiyo ipate mafanikio makubwa katika misimu miwili ya hivi karibuni. Kwa hivi sasa Galib Said Muhammad anatajwa kuwa na utajiri wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 15.3. Namba 6 ni Fida Hussein Rashid. Fida Hussein ni mwanzilishi wa kampuni ya Africa Carriers Group. Kupitia kampuni hii, Fida Hussein ametengeneza pesa nyingi za kutosha katika sekta ya magari. Kupitia kampuni yake Africa Carriers Group, Fida Hussein amepata umaarufu mkubwa kwenye biashara ya magari ya second hand. Lakini pia kampuni hiyo imempatia mafanikio mengi sana, ikiwa ni pamoja na usambazaji wa magari kama vile magari ya Icha pamoja na Golden Dragon. Kwa hivi sasa kupitia kampuni yake ya Africa Carriers Group imewekeza katika klabu ya Simba na inaendelea kupiga pesa nyingi sana kutokana na uwekezaji mkubwa ambao wameendelea kufanya katika sekta hiyo ya magari. Lakini pia Fida Hussein anamiliki towers mbalimbali, mfano Raha Towers pamoja na Zahla Towers.
Kwa hivi sasa Fida Useni anatajwa kuwa na utajiri wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 145. Namba 5 ni Shekal Kanabal. Kanabal ni mmoja kati ya watu matajiri kwa hivi sasa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kanabal amezaliwa katika familia ya kitajiri na ameleta mchango mkubwa sana katika kukuza mali za familia yao. Kanabal ni mkurugenzi wa kampuni ya Synergia Group ambayo imejipambanua zaidi katika sekta ya magari, ambapo baadhi ya vifaa wanavyouza ni pamoja na vipuli vya magari, vipuli vya betri za magari na kadhalika. Kwa hivi sasa Shekal Kanabali anatajwa kuwa na utajiri wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 390. Namba 4 ni Ali Awadhi. Unapozungumzia katika sekta ya mafuta na gesi katika nchi yetu Tanzania, lazima utamtaja Ali Awadhi. Hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa aliofanya katika sekta hii muhimu ya nishati. Ali Awadhi anamiliki kampuni ya Lake Oil Group, ambayo ni moja kati ya kampuni kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo inajishughulisha na uingizaji, usambazaji wa mafuta na gesi kote nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hivi sasa Ali Awadhi anatajwa kuwa na utajiri wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 600, sawa na pesa za Kitanzania trilioni 1.3. Namba 3 ni Sahid Salim Bakhresa, ambaye amezaliwa mnamo mwaka 1949. Kwa hivi sasa ana miaka 74. Historia ya mafanikio ya utajiri wa Bakhresa ni moja kati ya stori za kusisimua. Huku mtaani tunasema hivi, uwezi kupita siku bila kutumia bidhaa yote iliyotengenezwa kutoka mikononi mwa Bakhresa. Utajiri wa Bakhresa umetokana na vyanzo mbalimbali alivyowekeza katika sekta nyingi hapa Tanzania. Kwenye chakula utamkuta, nafaka utamkuta, usafirishaji utamkuta, mawasiliano utamkuta na Azam Media. Katika swala la mpira utamkuta na Azam FC. Bidhaa zake zimesambaa sana Afrika Mashariki na Kati na baadhi ya nchi za hapa Afrika. Kwa hivi sasa Bakhresa anatajwa kuwa na utajiri wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 900, sawa na pesa za Kitanzania trilioni 2.3. Namba 2 ni Rostam Wazizi. Rostam Wazizi amezaliwa mnamo mwaka 1960 na kwa sasa ana miaka 63. Rostam Wazizi ndiye mtu wa kwanza hapa Tanzania kuwa bilionea. Vyanzo vya utajiri wake vinatokana na uwekezaji mkubwa aliofanya katika sekta mbalimbali, mfano kwenye sekta ya mawasiliano, madini, gesi na kadhalika. Rostam Wazizi anamiliki kampuni kubwa ya madini ambayo inajulikana kwa jina la Caspian Mining, moja kati ya kampuni kubwa za madini katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivi sasa Rostam Wazizi anatajwa kuwa na utajiri wenye thamani za dola za Kimarekani bilioni 1.04. How am I going to become a billionaire in an economy where people do not have much money? Namba 1 ni Muhammad Deuji. Muhammad Deuji kwa hivi sasa ndio mtu tajiri zaidi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Muhammad Deuji alizaliwa mnamo mwaka 1975 huko Ipembe mkoani Singida katika familia ya kitajiri. Muhammad Deuji ameleta mabadiliko makubwa sana kwenye biashara ya familia yake, na kwa ujumla amefanya biashara hizo ziweze kutambulika kitaifa na kimataifa. Mnamo mwaka 2013 Muhammad Deuji amekuwa Mtanzania wa kwanza kuorodheshwa katika jarida la Forbes. Kwa hivi sasa Muhammad Deuji anatajwa kuwa na utajiri wenye thamani za dola za Kimarekani bilioni 1.5 sawa na trilioni 3.4. Vyanzo vya utajiri wake vinatajwa kuwa ni uwekezaji mkubwa ambao ameufanya katika sekta mbalimbali, hususa katika sekta ya viwanda, ambapo amekuwa na kiwanda kikubwa sana cha melt, ambapo katika kiwanda hicho yeye ndiyo CEO na anamiliki takribani 75% za kampuni hiyo. Lakini pia katika masuala ya kimipira, Muhammad Deuji hayupo nyuma. Pia amewekeza katika swala mpira katika klabu ya Simba, amewekeza pesa nyingi sana, amekuwa na mchango mkubwa katika klabu hiyo katika mafanikio katika kipindi cha miaka 5 mapo tangu yeye aingie kuwekeza katika klabu hiyo. Naam, na hiyo ndio listi ya mabilionea 10 katika nchi yetu ya Tanzania. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na listi hiyo ya mabilionea, wewe katika hiyo listi nani ambaye amekuinspire katika namna moja au nyingine. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana. Endeleeni kuwa hapa kwa OneMax kwa update zaidi.